Hamza Yusuf, KTN News, Isiolo. Na mtazamaji, tukisalia kwenye swala hilo, mashirika ya kutetea haki za binadamu yameendelea kukosoa serikali kutokana na ilani ya kuwahamisha kwa lazima wakazi wa maeneo yaliyo kwenye kaunti sita ambazo zimeshuhudia utovu wa usalama. Mashirika hayo sasa yanataka serikali kusitisha ilani hiyo hadi itakapoweka mikakati kabambe ya salama, ama ambayo ni salama kwa wakazi ambao wanahama makazi yao. Mwanahabari wetu Clement Masombo na taarifa hiyo. Siku moja baada ya makataa ya serikali kwa wakazi wa maeneo 27 ya kaunti sita za Laikipia, Samburu, Turkana, Elgeyo Marakwet, West Pokot na Baringo kwa wahame maeneo wanayoishi, mashirika ya kutetea haki za binadamu yamejitokeza na kukashifu serikali, yakisema serikali imekiuka haki za binadamu. Mashirika hayo yakiongozwa na tume ya kitaifa ya kutetea haki za binadamu KNCHR na shirika la mawakili nchini LSK yamesema kuwa serikali haikuzingatia haki za wanaoishi maeneo hayo na kusema kuwa ilipaswa mikakati mwafaka kuwekwa kabla ya kutoa makataa hayo. Kulingana na LSK, Wizara ya Usalama wa Ndani haina mamlaka ya kutoa makataa kama hayo ya watu kuhama makwao. The CS has no such powers because the powers that has been given under the Public Order Act are for purposes of preservation of security and are as gazetted in the gazette notice which he gave in Public Order number 1 and Public Order number 2. Haya yanajiri huku wakazi wakiendelea kutoroka makwao wasijue waendako. Katika kaunti ya Samburu, maboma sasa yamesalia kuwa mahame, wakazi wakiwa mbioni kubeba vilivyo vyao na kuhamia maeneo wanayodhania kuwa salama. So kwa leo sisi kama Samburu West hapo area la Longewa tumeweza kuhama, tunaelekea Saidi Suguta, na pia bado hatujajua yale ambayo yatafanyika tunapozidi kwenda mbele. Hakuna mtu ambaye hata sahihi yako kwa hii boma. Mmekutana nao, wale ambao mmekutana nao kidogo ni wale ambao wamekuja kuchukua vitu yao. Kwa hivyo kutoka leo hakuna mtu anaishi Longewan, hakuna mtu anaishi Lolmolok. Haya yanajiri huku maafisa wa jeshi kwa ushirikiano na maafisa wa polisi wakiendelea na operesheni ya pamoja ya kukabiliana na wezi wa mifugo na ambao wamekuwa kisababisha utovu wa usalama katika maeneo hayo. Clement Masombo, KTN News. Na baadhi ya viongozi kutoka eneo la Nyanza wamehamia chama cha UDA hii leo wakiahidi kuendesha kampeni dhidi ya maandamano katika kaunti za Nyanza na vile vile